Ladies and gentlemen, asubuhi ya leo tena tunarejelea kwenye makala ya mazungumzo yetu ya siku ya leo, ambapo mtazamaji wangu sasa hivi kumeweza kutokea kizaazaa na kutoelewana katika ule mrengo wa DCP, yani mrengo wa upinzani unaounganisha viongozi ambao ni Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, Jeremiah Kioni, Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Martha Karua na viongozi wengine wengi. Je, ni kipi kinaendelea? Nataka nikufahamishe, nikupekulie, nikupe huondo jinsi hali ilivyo, ambapo sasa hivi vita vikali vimeanza. Ni nani kati ya nani anahitaji kuwania rais mwaka wa 2027, huku Rigathi Gachagua akionekana kuwapa tumbo joto, na zaidi ya yote kuwa kigugumizi na kusema ya kwamba he is the best presidential candidate, ambapo ameonekana kuleta vurugu na shida kubwa katika mrengo huo. Je, ni kipi huenda kikatokea mwisho wa siku? Ni mambo ambayo licha ya hawa watu ama hawa viongozi wote kuwa katika mstari wa mbele wa kutaka kuwania rais mwaka wa 2027, Wakenya wengi pamoja na vijana wa Gen Z katika taifa hili la Kenya walitangaza ya kwamba viongozi hao wote, including Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na wengine wengi, mtazamaji wangu, katika mrengo huo wote wapo sawa kuwania rais, na zaidi ya yote hakuna hata mmoja ambaye yupo na shida yoyote. Lakini wakasema hivi, the best candidate who is fit, ambaye anahitaji kuwania urais, ni kiongozi wa UPA Fred Okengo Matiang'i. Jambo ambalo sasa hivi kila mmoja, especially Rigathi Gachagua, ameonekana kukasirishwa na jambo hilo, na zaidi ya yote kutangaza ya kwamba atakuwa katika debe ya mwaka wa 2027. Je, iwapo Rigathi Gachagua atatangaza na kuwa kwenye debe mwaka wa 2027, Wakenya watampigia kura? Na je, kutakuwa na mgawanyiko katika eneo la Mlima Kenya, na Wakenya ambao wanatoka katika eneo la Central watamtenga Fred Okengo Matiang'i licha ya kuonekana kuwa na umaarufu zaidi na kupendwa zaidi na Wakenya? Ni mambo ambayo nataka nikupekulie, nikufahamishe, nikuarifu kile ambacho kinaendelea kutokea katika mrengo huo wa kisiasa. Lakini kikubwa zaidi, na kuomba uchukue sekunde zako mbili ukalike, uko-comment, na kikubwa zaidi ukaweza kusubscribe na kuweka notification bell ya alama nyekundu iliyopo hapo chini kwenye video hii, na that is the only support that you can grant me in this platform, na utakuwa umenisaidia kwa sana. Sasa hivi kuna tishio na joto kali na kivumbi zaidi katika mrengo wa upinzani kati ya Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka pamoja na Fred Okengo Matiang'i, ambao sasa hivi wametangaza nia ya kuwania rais mwaka wa 2027. Lakini Gachagua ameonekana kutofautiana na viongozi hawa wawili, huku akisema ya kwamba yeye ndiye the chosen one, he is the best candidate, ambaye ako na uwezo na nguvu zaidi kuweza kumpiku na kumshinda rais wa sasa William Samoei Arap Ruto, jambo ambalo limeonekana kuleta tofauti kali katika mrengo huu. Na zaidi ya yote, kile ambacho viongozi hawa wanahitaji kufanya ni kwamba they should sit down, wanahitaji kuzungumzia swala hili na kukaa chini na kupata suluhu, badala ya kuleta joto la kisiasa katika taifa hili la Kenya na kuonyesha Wakenya kile ambacho kinaendelea katika ile ngome ya kisiasa. Nikinukuu jambo ambalo Rigathi Gachagua ameweza kulisema leo hii ni kwamba, mimi mkinichagua rais wenu sitawadanganya Wakenya hata kidogo. Jambo ambalo linaonyesha ni ishara ya kwamba Rigathi Gachagua yupo katika kile kinyang'anyiro cha kuwania urais mwaka wa 2027. Ninachokuuliza ewe kama mtazamaji wangu ni, je, do you think Rigathi Gachagua atawania urais mwaka wa 2027? Na iwapo atawania urais, do you think Fred Okengo Matiang'i will step down? Sababu hawa ni viongozi na marafiki wa karibu sana sasa hivi wanaotetemesha taifa la Kenya. Jambo ambalo mtazamaji wangu, kulingana na zile statistics ambazo zimeweza kufanywa na kufuatiliwa kwa karibu sana, these two people, Rigathi Gachagua ameonekana kuwa na influence kubwa sana katika taifa la Kenya. The same way Fred Okengo Matiang'i ameonekana kuwa na influence katika taifa hili la Kenya. Lakini Wakenya wengi wameonekana kumpendelea sana Fred Okengo Matiang'i na kumtaja kama kiongozi ambaye huenda akabadilisha taifa la Kenya. Na remember,
Matiang'i aliweza kulazimika, hakuwa na hamu ama kutaka kuwania urais katika taifa hili la Kenya, lakini due to the pressure na shinikizo kutoka kwa Wakenya, especially vijana wa Gen Z, baada ya maandamano ama baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2022, rais alipoonekana kuwa kiongozi ambaye anadanganya Wakenya na hajawahi tekeleza yale mambo ambayo Wakenya walikuwa wanahitaji, Matiang'i alionekana kupata shinikizo zaidi katika ile wave ya Gen Z kufanya mikutano ya maandamano kutumia mitandao ya kijamii ya X na kwingineko, ambapo walisema ya kwamba they want Fred Matiang'i to run for presidency. Kumbuka wakati huu Fred Matiang'i alikuwa nchini Marekani akifanya kazi na World Bank, jambo ambalo lilimpa Fred Matiang'i muda kufikiria na kufanya uamuzi kuhusiana na swala hili, whereby finally he decided to come back in Kenya and resign from World Bank in USA to run for presidency. In that time, Rigathi Gachagua hakuwa katika ile orodha ya wale ambao vijana wa Gen Z walitangaza na kushinikiza wawanie urais. Je, ni kipi huenda kikatokea katika mrengo huu? Kumbuka, mambo kama haya mtazamaji wangu yaliweza kutokea mwaka wa 2022, kunradhi, kabla ya mwaka wa 2022, wakati rais alipokuwa na kikao wakati akiwa deputy president nyumbani kwake eneo la Karen, walipokuwa wanafanya ukaguzi na uamuzi wa kuchagua the deputy president kati ya Rigathi Gachagua na Kithure Kindiki. Jambo hili lilionekana kuwa jambo ambalo liliweza kuwatenganisha viongozi mbalimbali kutoka eneo la Mlima Kenya, ambapo ndovu walikuwa ni wawili kati ya Rigathi Gachagua na Kithure Kindiki. But Kithure Kindiki alionekana kupata kura nyingi sana na ushawishi mkubwa sana, jambo ambalo Rigathi Gachagua liliweza kumtoa na kumpiku nje. But finally the president alionelea ni vizuri, hata baada ya Kithure Kindiki kupata kura nyingi, ni vyema amchague Rigathi Gachagua kama running mate ambaye alikuwa ni mzee mwenye uzoefu katika siasa, jambo ambalo lilionekana kuleta mgawanyiko katika ule mrengo. Lakini at the end of the day, rais alionekana kuwaleta pamoja na kuzungumzia swala hili na kupata suluhu. Je, leo hii iwapo Rigathi Gachagua atatangaza kuwania urais, the same way Fred Matiang'i atangaze kuwania urais, kwa sababu yeye tayari Wakenya wanajua yupo katika ile debe, do you think kutakuwa na mgawanyiko wa kisiasa katika ile ngome ya rais, katika ile ngome ya upinzani? Na iwapo kutakuwa na mgawanyiko, kumbuka kura zitakuwa zinagawanyika kati ya hawa viongozi. Hebu toa maoni yako na wazo lako hapo kwenye comment section kuhusiana na swala hili. Lakini kikubwa zaidi ni vyema viongozi hawa kuketi chini, kuzungumzia swala hili na kufanya uamuzi ambao utaweza kuwasaidia ili kuunda coalition. Remember, Gachagua was impeached na huenda asiruhusiwe kuwania urais, na kabla hajaweza kuruhusiwa na kuzuiliwa, ni vyema wafanye uamuzi na kuleta uwiano na upendo katika chama hichi, ndipo sawa wakaweza kushinda urais wa mwaka wa 2027. Je, wazo lako ni lipi kuhusiana na mambo haya? Hebu toa maoni yako na wazo lako hapo kwenye comment section. Thank you for watching our videos and episodes, and let's meet in our next video.